الحمد لله. اللهم لك الحمد كما ينبغي لجلالك وعظمتك وسلطانك. سبحانك لا نحصي ثناء عليك، أنت كما أثنيت على نفسك فلك الحمد حتى ترضى، ولك الحمد إذا رضيت، ولك الحمد بعد الرضا. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا وحبيبنا وعظيمنا وقائدنا مصطفانا محمدًا عبده ورسوله. بلغ العلا بكماله، كشف الدجى بجماله، عظمت جميع خصاله، صلوا عليه وآله. اللهم فصل وسلم على حبيبك ومصطفاك سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. الحمد لله. بعدكم شكور الله سبحانه وتعالى نكم تكير رحمن أمانك بنزي شاكين بنزي شاكين ونمتم محمد صلى الله عليه وآله وصحبه وسلم تكي وكتك نبياك تكوف مولا سبحانه وتعالى كتك سيكو تكوف كتك بهالة تكوف كتك زامة تكوف سيكو يجمع كتك نبيا مولا سبحانه وتعالى ambao kwamba ametuamrisha tukusanyike katika siku kama hii ili tuweze kutukumbushane yale ambayo kwamba yatazidisha manufaa yetu kwa umma. Jana kuna siku watu wameipatia jina ikawa inaitwa ni siku ya mazingira. Ni nini mazingira katika Uislamu? Na mazingira yana nafasi gani katika Uislamu? Na ni yapi majukumu ya Muislamu kwa mazingira ambayo kwamba yanamzingira yeye huyo Muislamu? Kisha ni upi ukweli wa madai ya kwamba sisi twachunga mazingira? Na ni waqi ulimwengu tunaoishi ndani yake na madai ya kubeba ya kutaka watu wachunge mazingira na kinyume chake yanayopatikana katika ulimwengu kutoka kwa wale wale wanaodai kwamba tunachunga mazingira. Mola yatosha Muislamu kama Muislamu uwe na itikadi kwanza ya kwamba hakuna kitu chochote katika dunia hii sawa inafungamana na ibada yako wewe au inafungamana na mambo ya kidunia isipokuwa Allah Jalla Jalaluhu amekupa muongozo ndani yake. Na hakuna mwongozo utakaokuwa ni mzuri zaidi ya mwongozo wa aliumba kila kitu katika hii dunia. Huu ulimwengu tunaoishi ndani yake aliumba ni Allah Jalla Jalaluhu, na yeye ndio anaweza kutupatia uongozo wa sawa wa kudili na kila kitu kilichokuwa katika ulimwengu kama huu. Mola asemaje katika suratu Luqman? Alam tara kwani hamkuona nyinyi أن الله ومولى سبحانه وتعالى سخر لكم ما في السماوات والأرض أم وسخر شيئينيني يليوم بنغوني نأرضيني كشا وأسبغ عليكم نعمه كشا أكا وممنيا نيني نأكا وفنيكا نيني ننعم ذاك ظاهرة يلك وظهيرة نزوزيونك ومشويت وباطنة نيريوم في تشيكا أم بوكوان بحطو يوني سيسيك ومشويت سوى في تشيكا تشيني أرضي أم بوكوان بحطو يوني سوى في تشيكا كتكا مويل يوم ندام أم بوكوان بإليم أم بوكوان بمفيكا أمبالي وإليم ولو فيكا مندام هاو كفيكا كدوة زي نعمة زباطن زي في تشيكا أم رزوك مولا سبحانه وتعالى مزيويكا مهما بلغ الإنسان من العلم kiwango chochote cha mwana wa Adamu atakachofika katika elimu bado kutakuwa na neema ambazo kwamba zingine ni za dhahiri na zingine ni za batin. Muislamu au mwana wa Adamu awe bado hajazitambua na bado hajazivumbua. Mola subhanahu wa ta'ala alipoumba hii ardhi akaijalia kwamba ni salihatan lilhaya, kwamba hii ardhi iwe itasilihi mwana wa Adamu kuishi ndani yake, kisha akasakhirisha kila kilichokuwa mbinguni na ardhini kwa ajili ya huyu alinsan, kwa ajili ya huyu mwana wa Adamu. Kila kilichokuwa katika ulimwengu kama huu, markazia yake, sensa yake inayomzunguka yule anayokwamba anaotambulika na Allah Jalla Jalalu ni al-insan, ni mwana wa Adamu, ndio Mola akaumba kila kitu. Alam tarau anna Allah sakhara lakum, hamkuona kwamba Mola wenu amewasakhirishieni nyinyi ma fi samawati wa ma fi al-ardh, iliyoko mbinguni na iliyoko ndani ya ardhi
وأسبغ نا أكوفني كنين نا أكوميني نيني نعمه نعم زاكي. فيفو واجب ومسلم قانزا كوهايا يليوم زنجيرا يليوم زنجيرا ميتوم زنجيرا كسبب ميم زنجيرا منا وادام كنا كيليوم زنجيرا منا وادام كمي نيم زنجيرا منا وادام هو أكيشة تنبوا كوامبا هايا مزنجيرا نعمة kutoka kwa Allah alipomtanna alipomfanyia mani wanadamu kwamba mimi nimekusakhirishieni wewe kila kilichokuwa mbinguni na ardhini na nikakuminia neema zangu mimi wajibu wa muislamu tijaha neema ashukr la in shakartu la azidannakum law mtashkuru nitawazidishieni kisha sio shukr peke yake kisha kuna muhasaba مولا أكيكوبا نعمة يوتيل ظاهرة أو باطنة نعمة يا ظاهر أو يا باطن ويتسموه وسيتسموه كنا محاسبة وتوليزوا أسمع لي الله جل جلاله كتك سورة التكاثر ثم لتسألن يومئذ عن النعيم كيشا والله سيلنجين لام القسم متوليزوا متوليزوا يومئذ سيكو هيو يعني سيكو يا قيامة عن النعيم وتكمن النعمة زيلا مولا ونعمشا زظاهر نزباطن وهو تزتنبوه وهو تزتنبوه زدت وتكون يكوليز بل يا مولا سبحانه وتعالى وتكبس المميش بل ياك جل جلاله مولا جالين وصلية ويني مبسي مولا جالين ولا مبقى تنجز ببون بلا كوليز ادخلون الجنة بغير حساب وكيش تنبوه kwamba mazingira na ulimwengu huu umeombewa wewe na neema kutoka kwa Mola na utakana uhifadhi ile neema unatakana ujue kwanza haya mazingira ambayo kwamba Mola ameyaumba yana wadhifa gani katika ulimwengu mwana wa Adamu Mola alipoumba kila kilichokiumba alikijalia sababu na aliipea kazi kwa nini kwa sababu Allah jalla jalaluhu asema afa hasibtum annama khalaqnakum abatha wa annakum ilayna la turja'un yenyewe mlidhania kwamba mimi nimewaombeni nyinyi abatha basi tu hakuna chochote unachokiona katika huu ulimwengu kimeumbwa maana kila kilichoko katika ulimwengu ni kiumbe kila kilichoko katika ulimwengu ni nini ni khalqu min makhluqati llahi ambao kwamba Allah jalla jalaluhu yatabaha bihi ala ghayrihi fa yaqulu hadha khalqu llahi fa aruni ma dha khalaqa alladhina min duni Mola subhanahu wa ta'ala hujigamba na kiumbe chake na viumbe vyake na yale ambao kwamba ameyaumba katika ulimwengu akisema haya ndio uumbaji ama huu ndio uumbaji wa Allah jalla jalaluhu basi nionyeshani mimi yule ambao kwamba ameumba kingine kisichokuwa changu nikionyesheni kile kitu kiumbe kingine ambacho kwamba kuna mwingine ameweza kukiumba hadha khalqullah hivyo ukisachambua hivyo ujue kwamba kila kiumbe katika huu ulimwengu una wadhifa una nyadhifa umepewa una wajibu una masuhulia una daur una role unapata ambapo una play katika ulimwengu kama huu ya kwanza tunasema mazingira ni ardhi ni mbingu ni mawe ni mahayawani ni jamadi ni mimea haya yote ni yanayozungura mazingira mwana wa Adamu Mola subhanahu wa ta'ala kwanza alipoumba yote haya ameumba ili yamtakase yeye subhanahu wa ta'ala na ili yawe ni dalili ya uumbaji wake na uungu wake subhanahu wa ta'ala kwa hivyo kullu shay'in tadullu ala annahu al-wahid jalla jalaluhu subhanahu wa ta'ala kila kitu katika kiulimwengu kama huu kinadulisha kwamba Allah ni yeye ndo anaumba na ni mmoja si mwingine kama wanavyosema waulama wa aqida kwamba al-atharu tadullu ala al-mu'athir kila kitu kinadulisha alichokifanya kile kitu wewe ukiona athari ya jambo huwa kuna mtu ameweka athari ile na ukiona neema neema tadullu ala al-man'am neema yoyote unayoiona katika ulimwengu yatakakupeleke wewe kwa aliyeneemesha kwa aliyeleta ile neema kwa hivyo hizi alhawas haya mambo ya kiwa ulimwengu tunaoishi ndani yake ikiwa haita play role ya kukumbusha wewe Allah
jalla jalalu. Haitokulea ironi ya kukufahamisha wewe kwamba Allah ni mmoja peke yake anayestahiki kuabudiwa. Itakuwa umepoteza wewe malengo ya Mola aloumbia haya vitu ama vitu kama hivi. Mola alipoumba hivi vitu vyote, dalili sababu ni kukuonesha wewe kwamba yeye ni yeye Allah jalla jalalu mstahiki wa kuabudiwa. Asemaje Allah jalla jalaluhu, amman khalaqa as-samawati wal arda wa anzala lakum min as-samai ma'a fa anbatna bihi hada'iqa dhata bahjatin ma kana lakum an tumbitu shajaraha a ilahu ma'a Allah bal hum qawmun ya'dilun. Mola asema amman khalaqa as-samawati wal arda, ama yule ambaye kwamba atakuwa ameumba yeye mbingu na ardhi, wa anzala lakum min as-samai ma'an, akawateremshieni yeye kutoka mbinguni maji, fa ambatna tukameza tukapanda bihi kupitia maji kama yale, yani Allah jalla jalaluhu hadaika, akatoa Mola subhanahu wa ta'ala hadaika, mabustani mbalimbali, ma kana lakum an tumbitu shajaraha, haikuwa katika milki yenu na uwezo wenu kwamba mtaweza kumeza mfano wa miti ya Allah subhanahu wa ta'ala. Sisi tulipokuja sote katika ulimwengu kama huu tangu azal mpaka leo, tuona mimea, tuona miti, tuona mazingira ambayo kwamba la dakhla lil insani fiha, mwana wa Adamu hana mkono katika uumbaji kama ule. Wajibu wake yeye ni ashukur wa riaya wal himaya, ndio wajibu wake yeye mwana wa Adamu. Lakini alaumba ni Allah, akasema ma kana lakum an tumbitu shajara, halikuwa nyinyi hamwezi mkameza yale miti yote ambayo kama mimi nimewamezea nikawapandia nikawatolea. Kisha akauliza Mola, a ilahu ma Allah, je kuna Mola pamoja na Allah, bal hum qawmun ya'dilun, bali wao ni watu wenye kufanya dhulma, ya'diluna 'anil haqq. Hivyo ukichatambua kwanza kwamba kila kiulimwengu ama kila kiumbe kilichowekwa katika huu ulimwengu, wajibu wake katika nadhifa zile ambazo kwamba tunazozitaja ni zikudulishe wewe Allah jalla jalaluhu, ziwe ni romana. Mola akieleza mwisho husema inna fi dhalika la ayatin liqaumin yaqilun, inna fi ikhtilafi al-layli wan-nahari wama khalaqa Allahu fi as-samawati wal-ardi la ayatin liqaumin yattaqun la ayatin liqaumin. Kila kitu cha kwamba Mola ardhi, mbingu, mimea, kila unachokiona katika kiumbe, asili ya nyadhifa ya kiumbe kama kile kikujulisha wewe kwamba Allah jalla jalaluhu ndio al-khaliq, ndio al-mustahiq lil-ibada, anayestahiki kupekeshewa yeye ibada subhanahu wa ta'ala. Mola subhanahu wa ta'ala katika nyadhifa alizoziumbia zile ziumbe alizoziumba kando na mwana wa Adamu, ni zimsabih na zimtakase na zimsujudie yeye na zimabudu yeye subhanahu wa ta'ala, aliposema tusabihu lahu samawati sab'u wal ardu wa man fihinna. Mola asema humsabih yeye, humtakasa yeye jalla jalaluhu, ma tusabihu lahu ma fi samawati, kila kilichokuwa mbinguni, chochote unachokijua wewe kiko mbinguni cha msabih Mola subhanahu wa ta'ala. Wa ma fi al-ardi, na kilichokuwa ardhini, juu ya ardhi na ndani mwa ardhi ambayo kwamba mimi na wewe hatujafika kuyajua. Tusabihu lahu samawati sab'u wal ardu wa ma fihinna wa in min shay'in, hamna kitu shay huwa ma siwa Allah jalla jalalu, asikuwa Mola subhanahu wa ta'ala, ukiwa wa in min shay'in, hakuna kitu isipokuwa illa yusabbihu bihamdihi, chamsabihi Mola subhanahu wa ta'ala na chamtakasa Mola kwa kumhimidi subhanahu wa ta'ala. Walakin la tafqahuna tasbihahum, lakini nyinyi hamtambui tasbihi yake. Mmea umeona unamsabihi Mola subhanahu wa ta'ala, jiwe umeliona lamsabihi Mola subhanahu wa ta'ala, mchanga umeona lamsabihi Mola subhanahu wa ta'ala. Kila kitu katika huu ulimwengu kimeumbwa kili kwanza katika nyadhifa zake, imsabih Allah jalla jalaluhu, imtakase Allah jalla jalaluhu. Ndio maana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wa sallama alipopita kwenye kaburi la yule mmoja alikuwa yuadhibiwa, Mtume akaweka mmea juu ya kaburi lake, kisha akasema atakuwa huyu maiti hukhafifishiwa adhabu madamu na mmea ungali ratb, ungali maimai majimaji, madamu ule mmea bado ni majimaji,
basi itakuwa ya msabih mola na kwa tasbihi ya ule mmea kwa mola jalla jalaluhu yule aliyoko ndani ya kaburi hupata maghfira hupata rahma huepushiwa na adhabu ndio maana ikawa ni sunna mtu akitembea kaburi awe ataweza kupanda mmea ambao kwamba hasatan angalia majani ama mmea ambao kwamba huwa take long ku dry kukauka ili kila ule mmea badari baada ya maji maji waendelee kumsabih mola ule mwaita anapata faraja ukishajua hivyo angalia mola aliposema watayru safatin kullun qad alima salatahu watasbiha hawa ndege ambao kwamba tunaoona kazi yao nini wote wanajua kwamba kuna kumwabudu mola na kumtakasa Allah jalla jalaluhu wa yusabbihu ar-ra'd bihamdihi ra'd ambao kwamba unaoisikia wakati kutakuwa na mvua kali huwa yale kelele zake na sauti yake ni tasbihi ya msabihi mola subhanahu wa ta'ala wa yusabbihu ar-ra'd bihamdihi wal malaikatu min khifatihi kisha yote haya yanaungana katika kumwabudu mola subhanahu wa ta'ala aliposema walillahi يسجد ما في السماوات والأرض من دابة والملائكة وهم لا يستكبرون يخافون ربهم من فوقهم ويفعلون ما يؤمرون ولله نكو أجل يا الله سبحانه وتعالى يسجد ما في السماوات هي ما ني عاقل لا غير عاقل كل كيتسو كيلو تشكو عندنا يا بينغو نا أرضي سيمونا وادامو بكياكي لا kila kitu cha msujudia Mola Subhanahu wa Ta'ala min dabatin katika kile kitu ambacho kwamba alichokiumba Mola Subhanahu wa Ta'ala kikawa kina uhai wal malaika na malaika wote hawa kazi yao ni kumsujudia Allah jalla jalaluhu yani kumwabudu Mola Subhanahu wa Ta'ala na kumpokesha ukishajua nyadhifa kama hii basi yatakakutambuze wewe kwamba zile dhana wadhifa zingine zinazofuatia zote ni kamaliyat zenye kukamilisha kuweza kupatikana asili ya nyadhifa ya kwanza nayo ni kuweza kumtambua Allah jalla jalaluhu haya mazingira yote ambao kwamba washiriki katika dunia kama hii ndani yake wewe sababu kuu ya kupeleke kwa Allah sababu kuu ya kufanya wewe umsabih Allah ukiona neema za Mola umetembea wewe ardhini ukaona mandhari mazuri sema subhanaka ma khalaqta hadha batila Mola semaje إن في اختلاف الليل والنهار لآيات لأولي الألباب الذين يذكرون الله قياما وقعودا وعلى جنوبهم ويتفكرون في خلق السماوات hao ndio wale watu ambao hata mko mbona wapenda ambao kama ni wenye akili ni watu gani mbona aliposema hakika katika kubadilika ardhi na katika mbingu na ardhi na kubadilika mchana na usiku ni aya kwa wenye akili liulil albab ni nani hao ulil albab alladhina yadhkuruna allaha wale wanaomtaja mola qiyaman wakiwa wamesimama waqu'udan wakiwa wamekaa wa ala junubihim kum babuzao wakiwa wamelala wa yatafakkaruna kazi yao ni kufiki kuchangamsha akili yao iwe itafikiria katika uumbaji wa Mola katika mbingu na ardhi kisha ikiona neema ya Mola ikiona mandhar mazuri ya Mola ikiona uumbaji wa Mola kazi ya ulimi kama ule unatoka automatically ukisema subhanaka umetakasika Mola jalla jalalu ما خلقت هذا باطلا حكومه هيا yote yanayomzingira mwanadamu yakaitwa mazingira hukuomba ya rabbi batilan kwa batili hukuomba kwamba hayana kazi hukuomba kwamba hayana maana subhanaka ma khalaqt hadha batilan faqina adhab an-nar ya rabbi tuepushe adhabu ya moto ndio nyadhifa ya mazingira ambayo kwamba yanayomzingira mwanadamu ndipo pale Mola Subhanahu wa Ta'ala alipoumba akajalia kwamba haya yote yamjulisha yeye Subhanahu wa Ta'ala kisha nadhifa nyingine ya pili ama ya tatu ni haya yameumbwa kwa ajili ya huyu kiumbe bora katika viumbe vya Mola haya yote yameumbwa kuumbwa kiumbe bora ni nani viumbe bora mwana wa Adamu na ni nani kiumbe bora katika wana wa Adamu الحبيب المصطفى صلى الله عليه واله وصحبه وسلم فبمن رب السماء ولقد خلق ولقد كرمنا بني ادم تممكرموا حقيقه سلنجينا تممكرموا من ادم وحملناهم في البر والبحر هو من ادم ونكرموا امكرموا وكفنيوا تسخير كل كلتشومبو ketika hi ardh مولا سماه جل جلاله الله الذي سخر لكم البحر لتجري الفلك فيه بامره ولتبتغوا من فضله تشكروا
Mola alipoumba bahari, leo tuzungumzie kuhusu bahari, kuhusu usafi wa bahari, kuhusu wale ambao kwamba wanaomwaga sumu na mambo ambayo kwamba yenye kuudhi viumbe viliomo ndani ya baharini, kuhusu yale uzungumzo yote Mola wako ashayazungumza kabla miaka 1400, akakwambia kwamba mimi hii bahari unayoiona nimeiumba kwa ajili yako wewe mwanadamu, ikufae wewe. Allahu alladhi sakhara lakumul bahra, Mola subhanahu wa ta'ala ni yule ambaye kwamba amekusakhirishia wewe bahari. Litajriya alfulku fihi biamrihi, ili zile jahazi na yale ambayo kwamba wanaotembea juu ya bahari iwe itatembea kwa amri yake yeye. Amri yake yeye akitaka ile meli aineze, ile bahari itaamrishwa itameza. Akiataka yeye jalla jalaluhu ile meli iendelee ifike bandari salama, ataiwacha ifike bandari salama. Ndio Allahu alladhi sakhara lakumul bahra litajriya alfulku fihi biamrihi, Mola jalla jalaluhu amekusakhirishia nyinyi bahari ili meli na kila kinachoweza kutembea hii ya bahari iwe itatembea biamrihi, kwa amri yake. Walitabtaghu min fadli, mweze kutafuta na kuzengea fadla zake alizoweka ndani ya bahari, kama ni chakula, ni samaki, ni kila aina ya chakula ambapo kwamba wako ndani, kila aina ya wanyama wako ndani, ni fadhila zake. Ni madini yako ndani ya bahari, ni fadhila zake. Utafute wewe fadhila zake, kisha walaalakum tashkurun, kisha mumshukuru yeye subhanahu jalla jalalu, mujiwe maraddu alfadli ilayhi jalla jalalu subhanahu wa ta'ala. Kisha Mola akakwambia wasakhara lakum ma fis samawati, akakusakhirishieni nyinyi, yani kila unachokiona mbinguni wewe kimeumbwa kwa ajili yako. Ni mwezi umeumbwa kwa ajili yako wewe, usiku upate utulivu, upate giza, upate kulala, upate upumzike, mental health yako iwe nzuri. Anafanya kazi yote hiyo nani? Ni Allah jalla jalaluhu. Umeomba, umetuma application, hakuna kukupigia kura ufanyiwe, uletewe usiku, uletewe mwezi, ukufanya chochote. Yote amekufanyia yeye jalla jalalu. Wasakhara lakum ma fis samawati, akakumbia ni nyinyi yaliyoko mbinguni, ni mwezi, ni nyota, iwe zitakuwa wewe watumia katika kujiongoza katika safari yako, ni jua wakati wa mchana. Alipoomba Mola subhanahu wa ta'ala jua wakati wa mchana, ili upate mwangaza, ili upate kutafuta riziki yako ndani yake. Mola subhanahu wa ta'ala ameumba bila kukushauri, akakujalia neema alikunaamesha nazo. Ma fil ardi, na iliyoko ardhini ameumba, yaliyoko ardhini yote unayoona ni miti, ni bahari, ni nchikavu, ni mchanga, ni mawe, ni jabali, amekumbia wewe. Kwa hivyo hadhihi المخلوقات كلها مسخره لهذا الانسان. هيا بيومبه هذه بيومبه زوته زمسخرشه كواجيليا هو مناوادام واسما مولا مولا قسمي وسخر لكم ما في السماوات والارض جميعا يوتا مسخرشيه منه تومن الله سبحانه وتعالى ان في ذلك هيا يوتا دنياك منا نيني ايات la ayatin ni aya kwa nani? Liqaumi yatafakkarun, kwa wale wenye kufikiria. Ukishajua kwamba haya yote yameumbwa kwa ajili yako wewe, angalia tasghiri yake inagawanyika. Yengine umeumbwa, yameumbwa kwa ajili upate kula, kama ni mimea yote yameumbwa kwa ajili upate kula ndani yake. Mola akasemaje? Afi al-ardi qita'an متجاورات وجنات من اعناب وزرع ونخيل صنوان وغير صنوان يسقى بماء واحد. قال لهم الله سبحانه وتعالى اسمع في الارض كتك ارضي هنا قطع بالمبالي متجاورات زي مكربيانا وجنات نبستان من اعناب تكمان زبيب وزرع نميمية ونخيل نمتي ونميتند صنوان يعني وفنان وغير صنوان يسقى وفنان يسقى يتهايا يميزوا بماء واحد وماي ماموجا ماجي ماجي نيالي لكن يوكيك يلي ماجي كواجي يزيل تنبا ونزيك بالي يتوى نميمية تفاوتي يسقى بماء واحد ونفضل كيشا. Sio tu kwamba ni Mola hapa ametoa zabibu, hapa akatoa tufaha, hapa akatoa chungwa, kisha akakwambia katika yale yale zabibu na yale yale tufaha hayako sawa katika test. Wa nufaddilu ba'daha ala ba'din fil ukul, na tufadhilisha baadhi yao juu ya baadhi fil ukul, katika ulaji. Inna fi dhalika la ayatin liqaumin yaqilun, ni ayat
hizi zote kwa wale wenye busara na akili. Kisha Mola akasema huwa alladhi ansha jannatin, ni yeye Mola anaumba mabustani, huwa alladhi ansha jannatin ma'rushatin wa ghayra ma'rushatin wa nakhla wa zar'a mukhtalifan ukuluhu wa zaytuna wa rumana mutashabiha. Ngalia kwamba zaituni na rumani yanafanana katika majani yake, mutashabiha kisha wa ghayra mutashabihin, hayafanani katika matunda yake. Kishika zaituni na kishika rumani, vitu viwili tofauti. Kisha akamwambia Mola, kulu min thamarihi idha athmara, mkishapata yale matunda mimi nawafanyia, ninawasakhirishia yale yote ili muweze kula. Kulu, kuleni. Min thamarihi idha athmara, kutokana na yale matunda yake pindi yanapotoa matunda. Waatu haqqahu, kishampeane haki yake katika zaka. Yawma hasadihi wala tusrifu, usifanye israf, innahu la yuhibbul musrifi. Katika kazi ya uumbaji wa Mola, ya haya mazingira ya kumsakhirishia mwanadamu, ni pale alipoumba katika miti akajalia ni kivuli kwetu sisi. Asemaje Mola katika suratu An-Nahl? Wallahu ja'ala lakum mimma khalaqa dhilala. Mola amejalia katika yale aloyaumba dhilalan, yani miti ambao kwamba mtaweza kutumia kivuli chake mkapumzika chini yake. Haya ni Mola anakuambia, hujakuja wewe ukifanya mazingira yako ukaanza kupima kumeza leo mti, inshallah utapata miaka 150 ndio uweze kunufaika, wengine miaka 500, miaka 110, mengine ambapo watu wengine wakaanza kufaidika. Lakini aloanza kuanzisha huu muumbaji wote akaumba, akakuja leo ulipokuja ukapata kuna mti wapumzika chini yake, ni Allah jalla jalaluhu. Wallahu ja'ala lakum mimma khalaqa dhilala. Kisha waja'ala lakum min aljibali, akajalia katika mijabali nini? Aknana, sehemu ambazo kama mweza kujificha ndani yake, mkapata iwa ndani yake, mkapata utulivu ndani yake, mkalana. Sawa ni caves, ni kila aina ya kivuli na sehemu ambapo mweza kujificha ndani yake ukapumzika. Wewe umekwenda unafanya adventure, unatembea, unaona caves mbalimbali. Mwanadamu gani ametengeza caves zile? سبحانك ما خلقت هذا باطلا. ومن الجبال أكنانا وجعل لكم سرابيلا. كيش مولا سبحانه وتعالى أكواجالي نيني نغوزي أمبازو قامبا متوازا كفانيا كبتيا نغوزي زيلي نغو نغو زيلي تقيكم الحر زيتا وزوية نيني زيتا وهيفا ديني نيني كتو كمانا نجوة صلا جوة البوهم بجوة أكدوة ممنا وداوة توذيكا أكمومبيا نغوزي أكمومبيا أكم فهميشا kutengeza katika zile ngozi nguo ambazo kwamba zitamhifadhia kutoka na joto walbarda na uba na baridi. Watakikum alharra wa sarabila taqikum basakum. Kisha na akajalieni nyinyi chuma ambazo kwamba zitawahifadhi nyinyi kutokana na maadui wenu. Yote haya kwa ajili ya nini? Kadhalika yutimu ni'matahu alaykum, yote haya ni kwa ajili ya kukuwatimizieni nyinyi neema zake juu yenu. Juu yenu kwa nini? La'allakum tuslimu, ili mpate kusilimu. Fa in tawallaw fa innama alayka al-balagh al-mubin. Hii ndo kazi ya hii ulimwengu unaoona wewe juu yake. Amejalia upate ndani yake dhil kivuli, amejalia upate kula, amejalia sio tu kula peke yake na kivuli na kupata faida ndani yake. Maana yake yote haya amejalia mtu Mola Subhanahu wa Ta'ala, asema wasakhara lakum ma fis samawati wa tastakhrijuna minhu hilyatan talbasuna. Mola alipojalia akajalia muweze mkatoa ndani yake mavazi mazuri mazuri, talbasuna, hamuweze kuvaa, wataral fulka mawakhira fihi wa litabtagu min fadlihi wa la'allakum tashkurun. Yote hakutosheka Mola, sio kwamba amekupatia the necessary things peke yake, la, amekujalia hii ulimwengu na mazingira haya ili pia upate kupumba. Ndio pale akasema wa ambatna bihi hadaiqa dhatabat, tumewekeeni bustani yenye uvutio muweze kupumzika kuyaona. Mola alipomteremsha Saidina Adam na Saidina Hadhira Saidatina Hawa akamwambia nini? Walakum fil ardi mustaqarrun, munao juu ya ardhi sehemu mtakaotulia mkapata istiqrar ndani yake. Wa mataun ila hin, na sehemu ambapo mtapata muta ndani yake, mtapata manufaa ndani yake ila hin. Kisha Mola jalla jalaluhu wa ta'ala ta'azamatu alpoeleza neema zake, alpoeleza yale alomnaamesha wanadamu, akamwambia kwa ajili ya nini? Akamwambia unzuru ila thamarihi idha athmara wa yanai. Mola akupatia kazi ya wewe akwambia, mbona ukishaona hizi ndokumbia mitende, zabibu,
kila aina ya mabustani nilokuambia, kisha wewe keti tazama matunda yale yanapotoka. Ukishapata yametoka, keti enjoy kuangalia zile matunda, yale matunda ambayo nimekuambia, yale mimea ambayo nimekuwekea. Unzuru ila thamarihi idha athmara wa yan'i inna fi dhalikum la ayatin liqaumi yu'minun waja'alu lillahi shuraka. Yani haya yote mkusudiwa ya mazungumzo haya yote, ikiwa hayatakupeleka wewe kwa Allah jalla jalaluhu, basi haya utakuwa hujafaidika na viumbe vya Mola na viumba. Haya yote ikiwa wewe atakufanya tu ni show off, wewe leo umepanda mti kesho hujapanda, leo umfanya hichi ukapiga picha ukawaambia watu mimi ninafanya, yatakuwa hujafika pale. Ikiwa bado hujafika kwa Mola wako, basi hujapata kufika malengo ya haya mazingira yaliyoombewa na Mola Subhanahu wa Ta'ala. Kisha wajibu wa mwana wa Adamu wakati unanidhiki ni kwamba kuhifadhi haya yote, ni wajibu wake kuhifadhi haya mazingira, ni wajibu wake. Kwa nini? Kwa sababu Mola aliposema kuwa kunu washrabu wala tufsidu wala tusrifu, msifanye israfu maji. Mtume atufundisha sallallahu alayhi wasallam asema usifanye israfu hata kama utakuwa kwenye mto ambao kwamba unaotembea, haifai kufanya israfu ndani yake. Kila kitu na kiumba Mola amekuwa anasema inna kulla shay'in khalaqnahu biqadar, sisi kila kitu tumekiumba kwa kadari, kwa kiwango ambacho kwamba ni maalumu kili ili kimfaidishe mwanadamu. Wewe ukichukua hapa ukilazimisha hapa kunyesha mvua, utapata mvua ya isari ya mawimbi, si ya kawaida, si ambapo alokutengezea Mola Subhanahu wa Ta'ala. Ukiforce vitu yatakwenda kinyume na maumbile yake. Wa inni shay'in illa 'indana khaza'inuhu wa ma nunazzinuhu illa biqadari maalum. Kila kitu sisi tuna hazina yake, si kwamba Mola hana maji ya kutosha ya kunyunyizia wewe mvua pale. Ni kwamba amepanga kila kitu biqadarin maalum, kwa kiwango maalum. Kwa hivyo wajibu wa Muislamu ni wala tufsidu fil ardi baada islahiha, usifanye ufisadi juu ya ardhi baada ya kwamba Mola amekutengezea, amekuwekea ardhi nzuri, ukaharibu wewe, ukakata mimea, ukaharibu, ukatia sumu kwenye bahari, ukatia mafuta, ukapanda yale ya uharibifu. Wala tufsidu fil ardi baada islahiha, na Mola ameeleza kwamba hii fisadi tunayoiona ya anga na ya mazingira ni sisi, sababu aliposema bahara alfasadi alfasadu almaanawi walmaddi, uharibifu wa kimaana na wa kimada yote yamedhihiri ardhi wal bahri ba anshikafu na baharini bima kasabat aydin nas, kwa yale walioyachuma mikono ya watu. Yani sisi ndio sababu ya kuharibika mazingira, lakini aliyotengeza haya mazingira tangu mwanzo na anayehifadhi haya mazingira mpaka sasa ni Allah jalla jalaluhu. Lakini la sana tadullu ala annahu sani' jalla jalaluhu wa ala annahu al-khaliq subhanahu wa ta'ala. Kisha nimalizie mazungumzo yangu kwamba ikiwa sisi leo tuzungumzia mazingira, tuzungumzia umbaji wa Mola Subhanahu wa Ta'ala, tumesema kwamba haya mazingira yote yameumbwa kwa ajili ya nani? Mwana wa Adam. Vipi leo sisi tudai kwamba tuwatetea mazingira, tuwafungua vyama kwa ajili ya mazingira, tuweka wizara kamili ya mazingira, kisha yule aliyewekewa yale mazingira turadhi sisi buher, wauliwa si watoto, si watu wazima, si wajane, si wa mama, si vizere, kila kitu alichokiumba Mola Subhanahu wa Ta'ala katika ardhi ya Palestina ni kuharibiwa, ni kufanywa ufisadi. Kama ni mwana wa Adamu anaomba kila kitu anauliwa. Yani ikiwa wewe mandhari na vitu na video unazoziona hazikutoshelezi, basi mazungumzo yangu hayatakufaa chochote, kwa sababu mimi yangu ni insha ni maneno nakuambia. Lakini macho yako yanaona vipi watoto wanavyonyanyaswa, wanavyochinjwa, kichwa kinashikwa kando, mwili unashikwa kando, mtu mwili wake haupatikani kamwe, mwingine mama anakosa kupata hata mwili wake, kijana anaishi hana ndugu, hana kaka, hana dada, hana mama, hana anti, kila alikuwa ni familia yake amefariki, mtoto mdogo mchanga. Haya yote ikiwa wewe utaniambia una mazingira bei, kisha wewe wachunga mazingira, kisha mimi nikakwambia ile mazingira yameumbiwa kwa ajili ya huyo mwana wa Adamu, kuna zaidi ya mwana wa Adamu. Sheikh, la zawalu dunya ahwanu inda Allah min safki dami mri'in muslim. Ulimwengu wote ukaondoka, sio tu miti kadhaa ya mikato kato uka wewe piga piga kelele watafuta fans, ulimwengu wote ukafunjika ukaharibika.
bali mola asema bali mtume asema kuvundwa al-Kaaba ni sahali kuliko kumwagwa damu ya muislamu mmoja. Leo ni waislamu wangapi? We are counting numbers, we are not counting human beings. Leo 1050, kesho utasikia 1060, utadhani wewe ni troll tu ya link ya click wagusa wewe yaendelea kuzidi. Ikiwa sisi hatujali wale ambao kwamba tumeumbiwa kwa ajili yao na ni ndugu zetu, itakuwa sisi ni wanafiki katika mazingira yetu, itakuwa sisi hatujakuwa wa kweli katika mazingira yetu. 7 Oktoba, kuanzia tarehe 7 Oktoba mpaka leo ni tarehe 11 Oktoba mwaka, na ndugu zetu wako katika chini ya dhulma ya uzayuni ambao kwamba wanawafanyia mchana kweupe pepepe, kila mmoja jukumu lake limbakia ni kutazama tu macho, basi wengine tunachoka kutazama. Sasa hii video zikitumwa wewe you just scroll, kwa sababu waona I can't just watch this. Na ndo lengo lake yule mzayuni, wewe usowee zile videos, ikuwe kwako ni kitu cha kawaida tu. Sasa wewe siku hizi kuona kijana kichwa peke yake kinamwagika damu, kwako is normal, bali hata utakitana kuwatch, hata ukupishia sasa utakitana kushare. La, wajibu muislamu kwa mazingira yote ni mwana wa Adamu ameumbiwa, na wajibu wako wewe ni kumuunga na kutetea na kumdafi yule ambaye kwamba anayodhulumiwa, yoyote atakayekuwa yule ambaye anadhulumiwa, wajibu wako wewe ni kumtetea, na wajibu wangu mimi na wewe sahihi. Kwa uwezo uliokuwa nao sasa, umuombe dua umsaidie kwa kila aina ya msaada ambao kwamba waweza kumsaidia kumfikishia. Tuombe Mola Subhanahu wa Ta'ala asitujalie haya majanga yanayoendelea katika ulimwengu kama huu iwe ni hujja juu yetu. Mola Subhanahu wa Ta'ala ajalie sababu kati yetu sisi, katika mikono yetu sisi, ya kuwafaidisha wale ndugu zetu ambao kwamba wanaodhulumiwa na wanaonyanyaswa kila sehemu katika ulimwengu, sio Palestine peke yake, kila ulimwengu ambao kwamba ndani yake kuna dhulumiwa wana wa Adamu, basi ni dhulma ambayo kwamba wewe Muislamu utakana uipinge na hirishi mwakifu wako na msimamo wako ndani yake. Mola Subhanahu wa Ta'ala anusuru ndugu zetu katika mji wa Gaza. Mola Subhanahu wa Ta'ala anusuru ndugu zetu katika mji wa Palestine. Mola Subhanahu wa Ta'ala apate ushindi ndugu zetu katika mji wa Gaza, wale wanaodhulumiwa, sawa ni Lebanon, ni Gaza, ni mashariki ardhi na magharibiha, ulimwengu wote. Mola Subhanahu wa Ta'ala apate nusura wale ambao kwamba wanaodhulumiwa na afu mkuu.